Wate, sikuwa promise with the vlog. Juu, sina uwezo. So once a while. Uje nisema, last vlog nisema nini? Ndako na walipea vlog 1, 2, 3, 4. Nilisahau kusema once a while. Ilikuwa tu. Nilikuwa chini. Oh, and, so you watch vlog? Supporter. Na wewe uliwas? So actually, nikuwa na alama mpya saa hii. Inaonekana kwa... Inaka vizuri ama inaka vibaya kwanza? Yep, nikuwa na alama. Na hii imeteteka juu ya kushoot TikTok video ya umse. Ana nafaa kumsuse. Ukiflip right, at least unosha. At least as a, eh? Aya, the moment, niyo. Ya TikTok already sasa huu ni mimi sasa. Mdo nafaa kufanya nini bete? Nafaa tukue guaranteed how many views. Kumbi ya fai hende viral. Viral. Sasa yu pati ya kumbi ya zikini wakia watu mwende viral. Mino na hii vlog yangu ya sahi itakuwa na views ngapi. Jizi zingine ilikuwa na views mbili. So don't answer it. Yeah, just it doesn't make progress. You can double. You can double. So I said, give me 4 views and 4 likes, and I appreciate. Kuna kuna sababu kwa mbelele. Mbelele ni kona udem. Na. Hivi ndo amevaa. Ona zunguka zunguka. Zunguka yeye nikaanza kwenye baba. Hivi ndo amevaa. Watu tunapita hapo tuone kwenye school hapa tamaangalia. So salimia ubengwe. Ubengwe. Ata mbehag ndo ajibamba. Kuja kuja kuja. Please mbehag ata shira. Ani watu kwa shira kwa nangali. Tume buy white pearl. Niko kwa press. White pearl. Haitoshani. Hii ni mzinga haijafunguliwa. Haitoshani. Tumefanyiwa nini? Tumeibiwa. So huyo anapigia sahi customer care. Subscriber you have called cannot be reached. Hi. Wow. Wanaeka number yes. Come ask everywhere. 55# and set your favorite song as your head. Yeah, hiyo number tumetoa hapa. Kuna email. Tumeibiwa. Tumeibiwa. Onyesha. Tumeibiwa. Tumeibiwa. Roommate amerudi. Hapana simanishi yo roommate. Yay! I'm back like I never left. Yeah, wewe ana. Between Mimi, your former roommate, now the current. And me, handsome. Very, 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 very well driven boy. I love. Chill. God fearing. I'm here. Mimi Bosco, babe, between Mimi. Na huyu. Wacha kuona tu basi mwingine. Na kuna jeuri ni ushe ukitwa babe already. Ushe jana ameshinda. Babe between Mimi. Ushe jana ameshinda. Heads or tails. Mwenye atashinda imenye itakuwa juu. Eh, yeye continue na anaona baki. Mbona mnatumia hiyo jina vibaya? Ama mnataka head? Wewe unataka head? Eh? Wewe unataka head? Kuna demu nataka head yake, anaitwa Queen Tasha. Mgani? Only fans. Umemtext? Bado. Serikali na Simba. So unachagua gani? Serikali. Bye. Handa. Kwa bago. Nina propu yako. Nina propu yako. Chukwala propenda. Utamdu. Subscribe to this is the modest vlog. Clearly, every day ni boys day. Hakunanga mabeni.